Kwa majina naitwa Kamau. Na mimi mwenyewe hata nashangaa kaa ni Mkenya kwa sababu mimi naona kaa si Mkenya. Kwa sababu hata venye mnatuona hapa si ati ni sisi wenyewe ndio tunafikia shamba peke yetu. Wengine wamelala kwa mandizi saizi, wengine hawapatikani, wengine hata hatujui wako wapi. Shida ni hao maskari wanatutembelea hadi kwa nyumba usiku, wanakuja, wanapiga mtu, wanashika wengine, wanawapeleka sijui wapi, wanakataliwa na koti, tena wanapelekwa sijui Nairobi, maana tunasikia nini? Sasa sisi wenyewe tunajiuliza, sisi wenyewe ni wa Kenya kweli? Kweli haki yetu iko wapi? Hii mwaka tumeplan kulima kwa sababu kitu ya kwanza, shamba lenyewe tuko na title deed, tuko na search, tuko na kila kitu. Lakini sasa hii shamba wenye wanatukuta sasa hawa maskari wanakuja wanasema ya kwamba ati hii shamba ati ni yao, hata semi ni yao ama semi ni nani, wanakuja wanafuruga watu, wanapiga watu, wanavunja watu miguu, wanadhulumu raia. Sasa tunashangaa, kweli tutakaa hivi kweli? Hapa ni Kenya kweli? Mimi hata sijui kaa tuko Kenya. Mimi sijui kaa tuko Kenya. Mimi sijui, hatuna amani. Mimi sijui kaa tuko Kenya. Sasa Kenya iko kulingana na venye tumeangalia na venye tumeona, huku tumeishi, tumezaliwa huku, tumelelewa huku. Sisi wenyewe ni wakaaji wa huku. Mahali imefikia saa hizi hatujai fika mahali kama hapo, kwa sababu haiwezekani ati polisi kutoka mkubwa wake wanakuja wamepangana hivyo mpaka chief mpaka kila kitu. Venye hii mambo yote inafanyika, hao ndio wako after behind hiyo story yote. So tunashangaa kweli, sisi haki yetu iko wapi kama wa Kenya? Haki yetu iko wapi? Message kwa DP Gachagua, na ningemuomba hivi, angalie tu na ajue hao watu wake wenye wako chini yake, kwa sababu hao wote ndio wanafanya mambo zenye wanafanya. Wanakuja wanatumia ufisadi, wanakuja kuchukua mali ya raia kwa kifua. Unajua kuna kitu kingine, kuna kitu inaitangwa haki. Kama huyo mtu angekuja akuambia ndio haya makaratasi ndio itaitwa deal ndio hii nini, ungemuondokea rahisi. Lakini sasa sisi wenyewe tuko na hizo makaratasi, lakini hata ukimpelekea kotoda hivi anakuambia hiyo ni karatasi, hatambui karatasi. Ukimueleza ya kwamba tumeenda kotini na tumestaki na tumesema nini, anakuambia hao hawatumiki hiyo koti, kuna kwenye wanatoanga hoda zao. So tunashangaa kweni hizi Kenya ni mbili?